Live. You're listening to Live with Men, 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 the podcast. Mahusiano ni moja kitu muhimu sana. Hatu declare waziwazi. Tukikutana na watu kwamba mimi interest yangu mimi bwana wewe ni just kuwa sexy. Ni moja kati ya vitu ambavyo generation na sasa hivi tunalaumiwa sana na tunasemwa na hata waliotutangulia ni kwamba moja hatuna ustahimilivu. Lakini pili hatujui hata namna ya kuweza kupigania mahusiano yetu na kuyajenga mahusiano yetu. Kuna conflict kati ya kila kizazi kinapokuja kizazi kingine wanao kama kizazi kilichopita si bora kuliko kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja hakitakuwa kama cha kwetu. Kuliko ya tabia watu yamechangia sana. Tough times create strong men. Strong men create good times. Good times create weak men. Weak men create tough times. Kuna stage tatu ambazo kwa tafiti zilizofanyika za kisaikolojia zinaonyesha kwamba ni lazima binadamu yeyote azipitie mpaka anapofika kwenye kitu tunaita full potential kwenye swala zima la uhusiano. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambayo imetuharibu kwamba hatujui, yani wengi hatuelewi tofauti kati ya ngono na mahusiano. Na hata hii access ambayo ulikuwa unaiongelea kwamba imeathiri katika masuala ya mitandao ya kijamii, kiukweli ni kwamba sio mahusiano ni rahisi kuyapata, ila ni rahisi kupata ngono. Ndiyo maana kuna mtu atakwambia anavutiwa na wanawake wembamba. Kuna mwanaume atakwambia mimi bila watu waliofungasha mizigo kidogo roli linaenda, lakini mizigo inaonekana. Kwanza tukubaliane kabisa kwamba hatuwezi kuwa uniform kwenye society at all. Hata kama sisi ni wanaume lakini hatuwezi kuwa uniform kwamba wote tukafanana. Sasa mimi naona kitu cha msingi ni kwamba kila mmoja anahitaji kama mwanaume ku understand upande wako wa pili, meeting point na mwenzake ni ipi. Mtaji wa kwanza wa ndoa ni mapenzi, upendo wa dhati. Na kumpata mtu upendo wa dhati ni wachache sana. Kuna rafiki yangu anasema tukikaa vibaya tutakuwa very serious kwenye kupigania haki za mwanaume ndani ya kuelekea. Kwa sababu tunaelezwa sana mwanaume anatakiwa kuwaje, mwanaume anatakiwa kufanya nini. Karibu sana kwenye episode yetu nyingine ya Men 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 the podcast, lakini tunaifanya kwa tofauti mkubwa sana. Hii leo tunafanya tukitokea sehemu inaitwa Nafasi Art Space. Kwa lipo Dar es Salaam, inapatikana Mikocheni huko maeneo ya industrial area. Na kwa nini tunaifanya kwa tofauti? Tunafanya kitu ambacho kinaitwa Global Guy Talk. So Global Guy Talk ni ishu ambayo imetokea Sweden na kwa Tanzania inafanywa na au inaendeshwa au inasababishwa na kuchangiwa kwa kiasi kikubwa sana na ubalozi wa Sweden nchini Tanzania. Na essence ya Global Guy Talk ni kujaribu kukuza mazungumzo ya afya akili kwa wanaume, lakini vile vile kufanya wanaume kuweza kuwa wawazi na kuweza kuzungumza changamoto ambazo wanazipitia, ikiamini au ikiaminika kwamba kwa kufanya hivyo tunaweza kujenga jamii ambayo ina usawa na jamii ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza kategemeana ili kuweza kujenga jamii iliyo bora kabisa. Hii ni event yetu ya tatu ambayo tunaifanya, lakini ni ya kwanza ambayo imekuja kwenye podcast na ni ya kwanza ambayo wewe pia unaitazama. Event yetu ya kwanza tulifanya mwaka jana ambayo tulifanya katika nyumba ya balozi wa Sweden nchini Tanzania. Tulizungumza mengi sana. Event ya pili kafanyika katika kusherehekea zile siku 16 dhidi ya ukatili wa kijinsia, tunasema 16 days against gender based violence, ambao tulifanya kwa ushirikiano mkubwa sana na Radio Mlimani ikaruka. Na hii ni event ya tatu ambayo tunaifanyia hapa Nafasi Art Space, na kama unavyoona leo hii tumebarikiwa kufanya kwa kuweza kukutana na wanaume walio wengi, tuweze kukaa kuzungumza na tuyajenge yale ambayo tunayapitia. Kwa hiyo jamani, tunashukuru sana kwa kuweza kuja na makofi kwenu kwa kuweza kushirikiana na sisi kwa siku ya leo tafadhali. Asanteni sana. Mimi naitwa Michael Baruti, ndio host wenu kwa siku ya leo. Napatikana na podcast hii ni Men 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 the podcast. Na kama unataka kunifuata ni @menthepodcast on Twitter na @menthepodcast on Instagram na Facebook. Share, comment, like, you know, subscribe na share kwa walio wengi zaidi, lakini vile unaweza ka subscribe kwenye page yetu ya YouTube. Lakini pia tunapatikana wote huko Spotify, Boomplay, Audio Mac, Apple Podcast na sehemu nyingine zote ambazo unaweza kusikiza podcast yako. Sisi tupo. Fanya muhimu sana kuweza kushirikiana nasi. Bwana George. Naam. Mara pili tunakuwa kwenye audience. Bila wewe tunakuwa sehemu ambayo tuna live audience. Na ni moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa navifurahia sana kwa sababu na huwa napata nafasi ya kuhudumia jamii ndogo ambayo naiona kila siku. Kuliko ambavyo leo nakutana na sura ngeni, kwa inakuwa ni kitu kizuri. Asante sana. Huyu ni Bwana George Chacha. George ni psychologist.
ni mtu wa mtaalamu, ni mtaalamu wa mambo ya afya ya akili, na kama kawaida tuwezi kusema tunazungumzia mambo ya afya ya akili bila kuwa na wataalamu. Kwa hiyo baadaye George anaweza kutuelezea kwa kirefu kitaka huduma zake, unampata wapi na vitu kama hivyo. Lakini pia tuna audience yetu ambao tupo vijana wa umri mbalimbali, tuna experience mbalimbali na tuna mambo ambayo tunaweza tukashare kwa pamoja. Sasa tukirudi katika swala ambalo nataka tuzungumzie leo, na George unaweza ukatufungulia kabla hujatupa mpira kwa watu wetu ambao tupo nao hapa, ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo binamzunguka binadamu yote wa kawaida ni swala zima la mahusiano. Na binadamu tunasema binadamu, sijui kwa Kiswahili tutasemaje, lakini tunasema binadamu ni social beings. Yaani ni viumbe ambao wanahitaji kuweza kuinteract na wengine ili mambo yaende. Sijui kama kuna Kiswahili fasaha kwenye hilo. Kuchangamana. Kuchangamana ni kiumbe ambaye anahitaji kuchangamana ili aende. Na kwenye kuchangamana kuna mengi. Mahusiano ni moja kitu muhimu sana. Na tunapozungumzia mahusiano, tunazungumzia mahusiano kati ya wewe na mzazi wako, mahusiano kati ya wewe na mtoto wako, mahusiano kati ya wewe na dada yako, kaka yako, wafanyakazi wenzako na vitu kama hivyo. Kwa nyanja nzima ya mahusiano ni swala kubwa sana. Lakini isho ambayo sisi tunaizungumzia hapa ni mahusiano ya kimapenzi, mahusiano kati ya watu wawili, mahusiano kati ya jinsia ya me na jinsia ya ke, mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Ndio kitu ambacho nataka kuzungumzia hapa. So, kwa kwanza nataka kuuliza swali ambalo tuliulizana kabla, lakini sasa hivi naomba tuwe wa kweli. Wangapi tupo kwenye mahusiano? Tunyoshe mikono. Labda niulize, wangapi hatuna uhakika kama tupo kwenye mahusiano au hatupo kwenye mahusiano? labda mimi niwaulize swali la tofauti. Ni wangapi hawapo kwenye mahusiano lakini viungo vyao vya kibiolojia vinahusiana? At least mzee wangu umekuwa mkweli na utatisha sana kwenye hilo. So, swali la kwanza mtaka nimuulize mtaalamu wetu hapa George, afu tutarudi kwenye jamii yetu hapo. Ukiambiwa George udefine au uelezee mahusiano mazuri katika context au katika muktadha ambao tunauzungumzia sisi hapo, mbona ni mahusiano ya kimapenzi kati ya mwanamke na mwanaume. Ukiambiwa uelezee mahusiano mazuri, utasema mahusiano mazuri yakoje au kipi ambacho kinafanya mahusiano yawe mazuri? Nadhani tukizungumza objectively, hakuna jibu moja linaloweza kuelezea mahusiano mazuri yanakuwaje. Lakini pale ambapo yeyote unayehusiana naye anakukuza kwa namna moja ama nyingine, ukuaji huu unaozungumzia upo kwenye nyanja zote za kimaisha. Yaani anakukuza kiakili, anakukuza kihisia, anakukuza kiuchumi, anakukuza kijamii, kiroho. Haya tunasema ni mahusiano mazuri. Lakini ndani ya hapo kuna maendeleo binafsi, lakini na ya huyo unayehusiana naye. Ninachomaanisha, kama ulikutwa, mfano sisi wanaume swala zima la usafi huwa ni changamoto. Kwa hiyo kama alikukuta wewe kidogo uwezi kupangilia mambo yako yakakaa katika usafi, akakusaidia, tuseme ni mpenzi, maana yake amekuendeleza. Ina maana hayo mahusiano ni mazuri. Lakini yawe yana maana. Yaani ni kwa nini mimi na huyu mtu tunahusiana? Maana ikipatikana inakuja kwenye aspect ya mwisho. Je, yanaeleweka, yanakuelekea, ni yana focus? Tukishafahamu kwamba yana focus hii kwa vipengele hivyo vichache, tunaweza kusema sasa haya ni mahusiano mazuri ama ni mahusiano bora. Haijalishi ni ya kimapenzi ama ni mengine ambayo tunaweza tukatumia neno mahusiano ambayo ni agape zaidi. Hayahusishi hisia, lakini yana mwingiliano wa kila siku ambao binadamu anakuwa nao. Asante sana. Sasa mimi nipo kwenye ndoa, huu ni mwaka wangu wa 10. Kwa hiyo kwa muktadha uliotaja wewe, naweza ngasema mimi nipo kwenye mahusiano ya aina hiyo. Unaona bwana. Lakini nataka nirudishe kwa ndugu zetu ambao tupo hapo. Either tupo kwenye ndoa au tupo kwenye ndoa, mradi tu either tuko kwenye mahusiano au tumeshapitia mahusiano. Kwa maelezo ambayo alitoa mtaalamu wetu George hapo, wangapi tumewahi ku experience hicho alichokisema yeye, au wangapi tuna experience, au wangapi tulikuwa hatufikirii kama anavyofikiria yeye? Lakini wewe ukiambiwa kwamba uelezee mahusiano mazuri kwako, utasema ni nini? Utakubaliana na alichosema au una mtazamo mwingine tofauti kabisa? Karibu kaka. Na usisahau kutembea jina lako pia tafadhali. Naam, mimi naitwa Suleiman Adam. Alichokizungumza mtaalamu wangu hapo ni kitu sahihi sana. Mahusiano yanatakiwa yawe na picha, yawe na mwelekeo. Kitu ambacho sisi kama vijana tunaingia kwenye mahusiano bila kujua tunafanya kitu gani. Tunaangalia tu kwamba nafsi imenisukuma kumpenda huyu binti.
lakini baada ya kumpenda kupata ulichokipata, kitu gani kinafuata kingine mbele? Mahusiano au tuseme ndoa, yani tumie neno ndoa. Ndoa ni familia. Ndoa ni uchumi. Ndoa ni maadili. Je, anaoingia kwenye mahusiano hao ya kindoa anafahamu vitu vyote hivi? Ikiwa hafahamu, ndio tunakuja katika hizi changamoto ambazo tunazo leo tunaziona. Kwamba mtu anakuwa kwenye mahusiano hajitambui yeye kama ni nani. Leo anahusiana, lakini kesho watavuka eji hiyo, watakwenda eji nyingine kuwa anaitwa baba au mama. Amejiandaa, anajua baadaye atakuwa hivyo, lakini pia katika masuala ya kiuchumi baadaye. Kwa mwisho wa siku changamoto zinakuwa nyingi, ndio maana hata tunawalaumu mabinti. Kuna wakati binti anaangalia kwamba mwelekeo wa mahusiano unakuwaje. Akiona mwanaume haeleweki, kijana haeleweki, aidha hajapata malezi au yeye mwenyewe kaasi malezi, binti anaamua kujikata. Mwisho wa siku tunasema mabinti hawakai bwana, lakini naye anatamani kuwa na maisha mazuri. Kwa anachokisema mtaalamu wangu, mimi na kisapoti na kiamini. Mimi nimeishi kwenye ndoa miaka mingi. Nina umri mrefu katika ndoa, kidogo nina uelewa mzuri katika hilo, nashukuru Mungu. Nataka niulize kitu kimoja katika muktadha wa kusema kwamba mwanaume ni kiongozi kama ambavyo inaaminika. Ingawaje tena kwa huko kwenye ndoa kama mimi unajua sasa nyingine tunaongozwa vile vile. Lakini tukitoka nje tunavimba kwamba si ni viongozi. Lakini ukiingia chumbani ukijifungia, ukweli tunaujua, right? Katika muktadha wa kusema kwamba mwanaume ni kiongozi, katika muktadha wa kusema kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Tukiangalia usasa hivi, kwa sababu lazima tukubali times zimebadilika. Kuna miaka hiyo na miaka sasa mambo yamebadilika, na hata concept zima ya mahusiano imebadilika. Bado unadhani kicha cho kusema mtaalamu wetu George na ambacho wewe hapo pia umekisupport, na bado kinazingatiwa kwa namna hiyo? Ana kuna jinsi ilivyo na jinsi inavyotakiwa kuwa. Kiukweli jinsi ilivyo ni tofauti na inavyotakiwa kuwa. Yaani ukiangalia mahusiano mengi kwa sasa, ile dhana ya kuwa mwanamume ndio kiongozi imepotea. Imepotea, yawezekana ni sisi wenye kuto kujitambua. Kwa sababu mimi natoaga mifano mara nyingi, japo unaweza kuwa sio mzuri, kwamba mwanamke namfananisha na TV au television. Mwanamume ni remote ambao unaweza ukabadili channel unayotaka na ukanufaika, kama ni habari, kama ni chochote kile. Kwa mwanamke unapomchukua kuwa naye katika mahusiano, yeye anategemea kuja kupata muongozo kutoka kwako wewe uliyomchukua. Sasa anapokuja mwanamke, unapokuwa naye kwenye mahusiano, kitu cha kwanza atataka kuwa makini kusikiliza mwanaume huyu ni wa design gani. Je, ana focus nini? Sasa anakukuta wewe umelewa na mapenzi, unawaza starehe, sasa twende huku, twende bichi hii, twende wapi, twende wapi, unamzoesha na anakopi hiyo tabia. Sasa akishachukua, wakati wewe umeshindwa kuweka misingi sasa, kwa sababu hapo ndio lazima uweke misingi. Ndio maana kesi nyingi unakuta wanawake wanalalamika sana kwamba yani hakuwa hivi toka zamani. Hakuwa hivi, kabadilika. Yani sasa haya mabadiliko yametokana na nini? Kipindi cha uchumba na mahusiano kinaanza kuwa kitamu zaidi kusikoni kuweka misingi ambayo ya maisha inayotakiwa. Hapa kuna changamoto kubwa sana ambayo ipo kama vijana au kama wanawake. Nataka kurudisha kwa George. George wewe ni mtu wa ushauri na saa psychologist na mwana psychologist mtaalamu wa afya ya akili. Moja kati ya vitu ambavyo najua mnafanya watu wenye tasnia yako ni kitu kinaitwa counseling, na kuzungumza na watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Na bila wasiwasi najua mahusiano ni moja kati ya vitu ambavyo unakutana navyo sana. Hebu niambie kwa utaalamu wako na uzoefu wako linapokuja swala mahusiano, na kwa uzoefu wako kwenye kazi, mara nyingi changamoto kwa wanaume inakuwaga ni nini? Anyways, unajua ninachokisema hapa ni mchanganyiko wa saikolojia, mitazamo binafsi kidogo, na uelewa wangu ulioko kwenye masuala mazima ya kiimani. Kwanza tuelewe kabla ya kuja changamoto ni nini. Kuna stage tatu ambazo kwa tafiti zilizofanyika za kisaikolojia zinaonyesha kwamba ni lazima binadamu yeyote azipitie.
mpaka anapofika kwenye kitu tunaita full potential kwenye swala zima la mahusiano. Kwa tukizungumzia sisi wanaume, cha kwanza ambacho huwa kinaanza, japo pia wanawake wanacho, huwa ni tamaa. Na tuelewe sisi ni watu ambao tunaona zaidi, tofauti na wenzetu ambao wanasikia zaidi, kama ambavyo ametoka kusema mwenzangu pale. Sasa kwenye kuona kinachoanza ni tamaa. Yani huwa hayaanzi hayo mapenzi hayo, hiyo starehe hiyo, lakini tamaa kwanza. Umeona sura, umeona umbo, umeona kifua unachokitaka, ukatengeneza anticipation flani ambayo inakusogeza kwenye stage ya kwanza. Stage ya pili inakuja kwenye attraction, kuvutiwa. Ndio maana kuna mtu atakwambia anavutiwa na wanawake wembamba, kuna mwanaume atakwambia mimi bila watu waliofungasha mizigo kidogo, roli linaenda lakini mizigo inaonekana. Na kila ambavyo mtu anaguswa na vile anachopendelea yeye. Ikitoka kwenye hiyo stage huko kote bado kuna za hapa na pale. Inaingia sasa kwenye attachment. Ambapo kwenye attachment tofauti inakuja moja. Hii stage mbili za mwanzo huwa kila mtu anatawaliwa na homoni yake. Sisi wanaume testosterone hormone ndio ambayo inatuelezea zaidi inapokuja kwenye masuala mazima ya kuhusiana na orientation zetu kwenye nini tunataka kutoka kwa mwenza. Wenzetu wanatumia zaidi estrogen kwa kipindi hicho. Lakini ikija kwenye attachment, hapo ndipo ile oxytocin, hormone ambayo kila binadamu anayo, inaamka, kwa sababu ndio kipindi ambacho kinakuwa kimepitia mawimbi yote, umeelewa kabisa nje ya kujamiiana na huyu mtu, nje ya kuona umbile lake, nje ya kufurahia kicheko chake, lakini kuna kitu cha ziada ambacho mimi na yeye tumetengeneza bond na kinatupeleka sehemu. Sasa changamoto kubwa ambayo naweza nikasema nakutana nayo sana, hasa kwa vijana ambao wanacheza hii miaka 18-35, hawana ile kwa nini wanamhitaji mwanamke kwenye maisha yao. Hapo tu ndipo tunapozalisha matatizo, kwa sababu kuna namna ambavyo amesema kuna maadili na vitu vingine. Kuna mtu ambaye anaweza akamhitaji mwanamke kwa sababu tu ya ile kufidia tamaa za kimwili, lakini akitoka hapo, mambo ambayo anakuwa ameyafanya huku mwanzo katika kumpata huyu mwanamke yametengeneza assurance, uhakika fulani kwa yule binti. Sasa yeye akianza kujisogeza labda ya kudemand kwenda kwenye hatua ya attachment, unakuta mwanamume yuko hayupo kwa sababu haikuwa lengo. Sasa kuto kujua kwa nini huyu mwanamke anasogezwa karibu imetupelekea kwenye changamoto, na wengine tumeingia kwenye migogoro ambayo haitatuliki. Na ndo hii ambayo inatufanya tunaelezwa kwamba wanaume tunakufa sana kuliko wanawake, kuto kujua kwa nini. Hapo na swali ambalo nataka nilete kwa ndugu zangu tulio hapa, wengi ni vijana na wengi wangapi tunatumia Instagram, wangapi tunatumia X au Twitter, wangapi tunatumia Snapchat, wangapi tunatumia Facebook, tupo kwa tunaishi humo. Na dhumuni la mimi kuuliza kwa sababu nakubaliana ulichosema, nataka nirudishe swali kwa watu ambao tupo hapa kwamba kizazi cha sasa hivi imekuwa kuingia kwenye mahusiano ni rahisi sana kutokana na uwepo wa hii mitandao ya kijamii, kwa inakuwa ni rahisi sana kukutana mtu yote ambaye unakutana naye. Wangapi tunaamini kwamba mitandao ya kijamii inajenga na kuvunja mahusiano yetu? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iko hivyo? Mike kwa kaka pale. Na usahau kujitambulisha jina ndugu yangu. Alo. Kwa majina naitwa Martin Shayo. Mimi ninachozani kinachopelekea mitandao ya kijamii kujenga na kuvunja mahusiano yetu, kinachopelekea kwenye cha kwanza kwenye kubomoa ni maisha ya kuigiza. Alafu cha pili labda kwenye upande wa kujenga inatukutanisha na watu ambao let's say like kama kupata marafiki wapya na kujua mambo yanayoendelea katika nchi tunayoishi. Mimi nataka niulize swali jingine. Kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii, tukirudi kwenye imeonekana kwamba ni rahisi sana tukiingia kwenye mahusiano, na huu ni mtazamo wangu jamani. Na kama siko sahihi naombeni kabisa mniambie bwana Michael unazingua, iko sio sahihi, tupishe hapo mbele aje mtu mwingine aongee au vipi bwana? Mimi naamini uwepo wa mitandao ya kijamii umetufanya, nikizungumza kwa wanaume sasa,
umetufanya wanaume tupoteze essence au sababu ya kufanyia kazi mahusiano tulionao na watu. Niulizeni kwa nini? Kwa sababu uwepo wa mitandao ya kijamii inanifanya nione ni rahisi sana mimi kumpata mwanamke yote nataka kumpata. Nadanganya? Swali zuri sana. Kwa sababu kwa mfano huko kwenye mahusiano na mtu mkipitia kwenye changamoto yoyote, kichwani kwako unaweza kusema hivi, huyu binti ananisumbua mimi huyu. Wakati nikiingia kwenye Instagram, kuna Sophia, kuna Lucy, kuna Janet, kuna nani ambaye nikiklik tu nikiingia DM nikikaza siku mbili tatu naweza nikaingia naye kwenye mahusiano. Nadanganya jamani? Kwa tumekuwa na options, ndio? Je, kutokana kuwa na hizo options tulizonazo, unadhani mwanaume tena ataweza kuweka effort za kujenga mahusiano na huyu Janet ambaye yuko naye ndani? Karibu ndugu yangu hapo nyuma. Mimi nafikiri nitaenda tofauti na wewe ulivyosema. Naam. Kwa sababu kitu cha kwanza tunachopata kwenye social networks ni nakubaliana katika swala la availability kwamba kuna web, kuna chances, umeona? Tastiki tarudi kwa kila alichokisema mtaalamu kwamba cha kwanza kuna tamaa, umeona? Cha pili kuna hiyo attraction. Na cha mwisho ni attachment. Cha kwanza utakachokiona ni ile availability. Lakini nahitaji kwa binadamu ambaye ni rational, hasa mwanaume, lazima kuna mahusiano tayari mimi nalichukulia katika ile hatua za mbele zaidi, umeona? Lakini kwa hatua hizi za mwanzo unachokisema kina apply na kipatiki. Lakini kwa stage zinazofuata unajua kuna chances zinazo allow pia wanao wengi tunapenda kitu kilichopo mkononi, yani kilichopo uhalisia hivi. Mwanaume ambaye ni mtimamu, mimi namuona huyu hapa fulani fresh right on spot. Ndio maana hata mwanaume kimzingua hivi anakuona sio. Yani nitaangalia option iliyo reachable. Kwa hiyo physical reachability ni bado ina validity kuliko his comparison. Tunachokipata mtandaoni mimi nafikiri ni comparisons tu, kwamba kuna namna na feed ya akili yangu, lakini sio accessible availability. Kwa hiyo nakubali kwamba do you think unadhani wengi tunaweza kwa sababu umesema actually nakubaliana na wewe na ulichongea. But do you think wanaume wengi tuna nafasi ya kuweza kukaa na kutafakari na kusema na kuwaza ulichowaza wewe kwamba hii ni comparison, maybe hii sio realistic, huu sio uhalisia? Na do you think wengi tunachukua muda na kuwaza hivyo? Mimi nafikiri inatokana na kuna kitu kinaitwa muda na mahali vinaongoza, ndio principles zinazoongoza vitu vingi, umeona? Kwenye swala la muda, kitu kinacho repeat yani repetition ndio inaoamua. Kwa hiyo kitu kilicho dominate wewe na nili, kilicho dominate the most repetition, nafikiri kinaweza kuamua kwamba kwa mfano mimi nandi repetition nazo ziona ndio hizo nazo sema za mtandaoni, kwa zikifikia stage ya ku crowd sa thinking yangu hiyo tayari ni mgogoro. Lakini kikawaida binadamu wote ambaye ndio maana nikatumia neno kwamba ni ration, kuna mahali ambao kuna point ya maamuzi ambayo inamguide tu, kwa sababu nategemea nini unachokihitaji. Kama nahitaji mzagamuo, of course option zipo, kuna Telegram, wapi utaweza kufanya. Lakini kama kwenye kile tunachokiita mahusiano, hiyo itakuwa ni ground tu ya nini, ya kureflect kuona what is possible, kipi kinachoendelea na uhalisia, lakini sio actualization ya hicho unachokihitaji. Pengine labda sasa kama jibu ni ndio, basi hiyo sio mahusiano tena, ni zile stage za mwanzo ni tamaa. George, unaamini stage za mwanzo za tamaa huwa zinawafanya watu ingie mpaka kwenye ndoa? Yaani tamaa hawazi mambo yake mengine. Ah, kuna watu wanataka kuongea. No, mpe mic hiyo pembeni kabla jeje kwa George. Karibu mzee wangu. Karibu. Ujitambulishe pia tafadhali. Ah, okay. Mimi naitwa Amani. Amani Abed, ni msanii mchoraji. Mimi nafikiria kuna staili nyingi mpya za maisha ya kisasa. Namaanisha staili za mahusiano tofauti na zile ambazo tulikuwa nazo labda zamani, na pengine labda ni kutokana na maendeleo ya kiteknolojia au maendeleo mengine. Wanawake ambao pengine wako sasa hivi ni tofauti na wale wa zamani, na sehemu pia muktadha wao wanawake walioko labda mjini, Dar es Salaam na sehemu nyingine pia ni tofauti. Lakini pia na wanaume pia, kama kaka alivyosema kwamba sisi tunaendeshwa na tamaa, unajua hatu declare waziwazi tukikutana na watu kwamba mimi interest yangu mimi bwana wewe ni just kuwa sex mate. Umeona? I just want you to be my sex mate. Lakini
Sehemu nyingine ya pili ambao ni chapter ya pili ya mwanaume ni historia. Historia ambao unajenga na ule mwanamke ndio ina justify muendelezo ambao utakuwa naye yule mwanamke. Sasa hawa wanawake ambao tunakutana nao pia sasa hivi hawa na wenyewe wana interest zao ambazo na zenyewe ziko hidden. Mahusiano bila provision, yani kwa mfano kama mimi ni mwanaume nisipo provide kwa mwanamke, regardless my economic status au whatever ikoje, umeona, kwanza sitampata mwanamke ninayemtaka, cha kwanza. Cha pili, hizo factors zitachangia pia kumpata mtu ambaye huu muda ambao nipo unanishawishi mimi nioe, kutokana na muda, kutokana na wazazi, kutokana na jamii ambayo inanizunguka, lakini pia au shughuli zizo. Lakini pia as time goes on, kama mko kwenye mahusiano, mahusiano pia yanabadilika. Kuna vitu ambavyo vina either vinawafunga mwe pamoja. Hapo sasa tunazungumzia labda watoto, mali na vitu vingine. Ndio maana hata kuachana na kwa shughuli. Lakini kuna watu sasa hivi wameadvance. Ndani ya chumba kimoja kuna vitanda hivi viwili. Kuna wakati wanaingia makubaliano au vyumba. Mwanaume anakaa chumba hiki, mwanamke anakaa chumba kile. Umeona? Lakini hiyo inabaki between wao. Umeona? Ili kukipa ile mahusiano yaendelee. Mimi nimepata experience moja wakati kuna muda nilikuwa nani Cape Town, lakini nilistud kwamba mabinti labda wa South Africa kidogo wako nasema labda pengine wako wazi. Umeona? Anakuja labda mnani event tu, mmefanya event, mmekutana kwenye event, nani ile tamaa mmemalizana, basi and it's gone. Umeona? Sasa pia hata wanaume pia sasa hivi pengine na sisi pia tujijui kwamba ninataka nini? Ninataka mpenzi zaidi ya mapenzi, au ninataka mpenzi wa kutimiza zile desire, biological desires ambazo niko nazo ndani ya huu wakati. Kwani kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya pia na sisi pia tuna change. Sasa hivi kuna wanaume wanaona mimi sasa hivi nikiwa na watoto tu pengine sitaji mwanamke, kama hivyo unavyosema teknolojia ipo hapo. Mwanamke ninayemtaka ni huyu hapa hivi na hivi. Okay. Naenda naingia naye kwenye mahusiano although there is no a physical contract kwamba okay sasa hivi tumesainishana labda we will last up to this nani kwa muda huu, lakini mnakuwa na ile kwamba mnakutana kwa wakati fulani tu, huyo anapokuwa anamhitaji mwenzie, yule anapokuwa yani and it's gone. Mimi nakubaliana ulichosema, lakini nataka kwa sababu ya tunasema tuna declare interest au vipi bwana, sisi interest yetu hapa ni nani? Mwanaume. Huyu ndio ambaye tunamzungumzia sisi, na tunazungumzia nafasi yake kwenye kuweza either kujenga jamii bora, lakini pia kuweza kuwa partner bora zaidi kwa mwenzake. Kuna kitu umeongea ambao by the way ninapenda mfano tu bado ndio uhalisia. Kuna watu wanakaa nyumba moja, vitanda viwili. Yaani ndio ukweli, ndio maisha ya sasa. Nataka nirudishe tena kwa George afu tutaleta huku pia kwa watu wengine. George, moja kati ya vitu ambavyo generation na sasa hivi tunalaumiwa sana na tunasemwa na watu waliotutangulia ni kwamba moja, hatuna ustahimilivu. Lakini pili, hatujui hata namna ya kuweza kupigania mahusiano yetu na kuyajenga mahusiano yetu. Mtazamo wako kwenye hilo uko vipi? Na kama ni kweli unahisi ni wapi ambapo sisi tumepelea? Okay, kama ambavyo nilisema nitakuwa natoa mtazamo binafsi, nitatoa kidogo facts mbili tatu za kisaikolojia na issue za kiimani kidogo, japo mimi sio mchungaji. Na ninapokuwa nazungumzia masuala mazima ya mahusiano, yeyote anayetazama au hapo uliepo tunajadili, usiwahi kuamini labda kwa sababu mimi nina elimu hii basi ya kwangu yamenyooka. Neno lako sio sheria. Ninachomaanisha pia hata mahusiano yangu sio kwamba yamenyooka kama watu wanavyofikiria, kwa sababu na ni bora tuwekane wazi. Nahusiana na mtu ambaye hatufanani kimalezi, hatufanani labda kitamaduni, tunaweza tukawa tumeendana na vitu vichache kama labda dini, labda elimu. Kwa hiyo alivyolelewa yeye, nilivyolelewa mimi, ni aliyoyapitia yeye na niliyoyapitia mimi, kuja kuyafanya yawe compatible sehemu moja, yanahitaji watu ambao sio tu kwamba wana akili lakini wana maarifa. Sasa kinachotusumbua sisi, tumekuwa na maarifa mengi mpaka yamezidi akili.
Na hayo maarifa mengi nayo yazungumza ni kwamba licha kwamba tunaweza tuka access information sasa hivi dunia ni kama kijiji, unaweza ukawa Dar es Salaam lakini fantasy zako zinakupeleka kama huko Marekani na something ukaconnect na watu, ukajifunza tamaduni za watu, imetufanya tuondoe asili. Na yeyote ambaye anakuwa ameondoa asili anakuwa ni mtumwa. Kwa hiyo utatumwa kwa wazo la mtu aliyeko Uturuki, utatumwa kwa wazo la mtu aliyeko India, utatumwa kwa wazo la mtu aliyeko Korogwe. Kwa nini? Tumekosa center ambayo inatuelezea sisi ni akina nani. Kuna identity crisis kubwa sana inaendelea hasa kwetu sisi wanaume, kwa sababu ni kama tuko programmed. Mabadiliko si yakatai, lakini hatukuelezwa ama hakuna sehemu tumelazimishwa kubadilika kwenye kila kitu. Kuna wakati ambapo tunahitaji kuset standard kwamba licha ya kwamba hii dunia inakimbia kwa upande huu, lakini mimi nitaishia hapa. Na nikivuka manake kuna madhara ambayo inabidi nielewe kwamba yanatokea. Sasa tumefikia to a point ambapo tunajaribu kuamini kwamba tendo kwa maana ya sex ni upendo. Lakini tukielezana ukweli, baada ya moment ya wewe tu kumaliza raundi yako ya kwanza ya tendo, huwa unaona unachokifanya ni upuuzi. Uongo kweli? Kama sasa, ni kweli nyosha mikono juu. Sasa tuambie ni ukweli, tuambie ni ukweli. Kinachokuwa kinafuata pale ni yule mwitikio wa kihisia baada ya kuwa umeshuka unakutana na uhalisia ambao ni kwamba huyu unayehusiana naye labda hayupo katika level ambayo wewe unaitaka. Labda kimavazi, labda kimawazo, labda kimaadili na mambo mengine. Na ndio maana Michael atanisaidia. Na tuliopo hapa kama tunakubaliana, tunaweza tukawa tuna marafiki zetu wa karibu ama ambao tayari mpo kwenye ndoa. Ukijilinganisha na aina ya watu uliokuwa unahusiana nao na mkeo, ni vitu 200 tofauti. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba hizi mwitikio wa kihormone wa mwili ambao ni kawaida, mekanizmi ya kibiolojia ya kawaida, sio tafsiri sahihi ya nini kinachoelezea kuhusu kuhusiana. Na lakini tunapokuja kwenye haya mabadiliko tunayoyasema, lazima yawe yana ukomo. Kwa nini? Tunavyokuwa huwa tunaanza tukiwa vichanga, tunaingia kwenye phase ya makuzi kwa maana ya adolescence phase, tunaingia kwenye utu uzima, alafu tunaingia kwenye uzee. Kwa nini siwe ni utoto mwanzo mwisho? Tubaki kwenye utoto tu. Kwa nini siwe ni adolescence mwanzo mwisho? Kwa hiyo tunapokuwa hatuna kitu kinachotuelezea, ndipo ambapo changamoto ilipo. Na sisi tukubali tukatae kama wanaume. Tulivyoamua kukengeuka kuendana na dunia inavyotaka, ndivyo ambavyo mambo ya msingi tuliaacha. Kwa sababu utajivunia nini cha kukupa wewe asili kama mwanaume wakati umekiruhusu kielezewe tofauti na mtu mwingine? Nikirejelea kwa wale ambao ni Wakristo, kitabu cha Mwanzo kinaelezea swala zima la Mungu kumpa uwezo mwanaume ya kucultivate. Picha iliyokuwa inatumika pale sio kucultivate shamba, kwamba unakwenda kulilima shamba. Ina maana wewe alikupa uwezo wa kumaster mazingira na kuyatengeneza vile ninavyoweza kuwa, kama alivyosema mwenzangu pale kwamba alimfananisha Pati B kwamba ni TV na yeye ni remote. Sasa how unaweza vipi kucultivate kitu ambacho wewe hujui na kikultivatea nini? Kwa hiyo kwa sababu tume lose focus na kwa sababu hatuna ile dhamira ya kuelewa kwa nini tunafanya hiki kitu, ndio maana tunajikuta hata tunaposema mabadiliko na nini, tunaenda tuna upepo. Tunafanya kitu kinaitwa bandwagon, bendera fuata upepo. Tunakwenda tu. Na kadri tunavyozidi kwenda tu, kuna watu tunawanufaisha kwa sababu wao ndio asili yao. Ulichoongea umenifanya niwaze kitu kimoja. Mimi naamini kabisa kwamba kuzungumzia asili, kuna vitu kwa tunaongea mimi na wewe kabla hatujaanza kurekodi hapa. Mimi nasema kwamba ukifuata historia yetu sisi kama Watanzania, right? Na wanaume wa Kitanzania, kwa mfano utaratibu tunasema wa huwa dating, ukiangalia huko nyuma haukuwahi kuwa utaratibu wetu miaka ya nyuma. Tunakubaliana hicho kitu kwamba wengi, hata tukizungumza na wazee wetu, utakuta mzee labda alienda kuongea na mzee wake, bwana mimi nataka kuoa. Mzee akamwambia, ha, nenda katika ile nyumba pale, ile familia kuna binti tunamjua, you know, familia zikaunganishwa na nini, mambo yakaenda, ambao kwao it worked kutokana na mazingira ya kipindi hicho, ilifanya kazi, si ndio bwana? Utandawazi ukaja, wazee wetu wakajitahidi, sisi tukafanikiwa, tukapelekwa shule, tukasoma, tukakutana na watu wengine, tukapata exposure, tukaanza kuangalia movies za Kihindi, tukaangalia tamthilia za Filipino, tukaangalia Marekani, tukarudi tukagundua kwamba
sisi tunataka tufanye tuwe na machaguo yetu wenyewe au vipi bwana? Tuliambiwa ni ustaarabu. Tuliambiwa ni ustaarabu. Na ni haki za kibinadamu. Na ni haki za kibinadamu na kwamba mtu atakiwi kukupangia wewe utaishi na nani. Si ndio bwana? Kwa kutokana na hilo tukaje utaratibu wa sasa kwamba sasa mimi natakiwa nimuone binti fulani, tukishakubaliana naye mimi ndo nampeleka nyumbani. Which is the total opposite ya wazee wetu alivyofanya. Na hapa ndio nataka tujadiliane wote tuone kwamba kutokana na hizo two different scenarios inawezekana hiyo ni sababu ya wanaume pia kuwa tuna struggle sana kwenye mahusiano, kwa sababu kiangalia labda mzee wako aliyeingia kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa ni total opposite na wewe ambaye umeingia kwenye mahusiano huko kwenye mahusiano sasa hivi. Kutokana na hilo inawezekana hata mzee wako hana guidance ya kukupa wewe kwa unachopitia, kwa sababu naye hana experience kama uliyopitia wewe. Na Michael, cha kuongeza, unajua sasa hivi vijana wengi hatuzungumzi na baba zetu au hatuzungumzi na male figures kwa sababu ndo hii tunawaona kama wao ni millennials wa shamba fulani, wameishi maisha ambayo haya make sense, watatuambia nini? Ndio hiki ninachosema, maarifa mengi uzidi akili. Sasa tumetoka hapo, uiko phrase moja alitoa alikuwa sultani wa Misri miaka ya zamani huko, aliwahi kusema if you want to destroy any nation allow nudity and adultery at the younger generation. Yaani ukitaka kuliharibu taifa lolote bila kutumia vifaa vyovyote vya kivita, wewe ruhusu masuala mazima ya ngono na utupu uwe ni kawaida kwa vijana. Swali linakuja. Wakati wazee wetu kama alivyosema Michael walikuwa wanapangiwa, ikaja tukaonekana sio staarabu, sio haki, tukaingia kwenye kuchagua. Tulitegemea kwa sababu sisi tunafanya kitu ambacho tunakitaka sisi na tunaona kwetu sisi kina mantiki, leo hii tungekuwa tuna mahusiano na ndoa bora ama na kizazi bora kuliko wao. Lakini objectively tupime hivi kati yao na sisi, wapi kumeoza? Tujibu jamani, kwao au kwetu? Eh? Sasa kama ni kwetu, shida iko wapi? Hilo sio naomba tusaidiane wote, shida iko wapi? Karibu kaka. Mwenye miwani mwenzangu hapo kama mimi eh. Tutatambia na jina lako mzee wangu. Asante sana. Naitwa Simon Sogodi. Kwanza shida ipo kwenye hii unit ambayo tunasema ni family. Kwa sababu tunapoongelea mahusiano, focus kubwa inachoenda kutengeneza ni familia. Sasa jambo la kwanza, msingi wa familia umeharibika, ambapo sasa katika family ndiko kwenye identity ambayo msaikolojia alikuwa anaiongelea hapa. Sasa kitu kimoja wapo ambacho naweza nikakiongelea, wanaume tumekosa hii kutengenezwa kama wanaume hasa katika kizazi hiki cha sasa. Kwa mfano nichukulie japo ndo ilikuwa inaishia. Yaani litakuwa tutengeneze. Of course naweza kusema ni family. Ni family. Sababu naweza nikaongelea kwa mfano mimi, japo ndo zilikuwa zinaishia, lakini mimi nilifanikiwa kwenda jando, tunasema jando. Ingawa nilikuwa mdogo, lakini of course sikubaliani moja kwa moja katika umri ule, kwa sababu niliweza kupata kujua vitu vikubwa ambapo naona kama kwa umri wangu sikutakiwa kujua. Yani sasa hiyo nimekuja kuidigest baada ya kuwa mtu mzima. Lakini nadhani kwamba ni elimu ambayo kila mwanaume ilikuwa ni muhimu sana kuweza kuipata, kwa sababu kule ndipo unapata ethics kwamba kama mwanaume unatakiwa kufanya 1, 2, 3. Mipaka yako ni 1, 2, 3. Unahusiana hivi na kaka, unahusiana hivi na baba, unahusiana hivi na dada, unahusiana hivi na mama. Uruhusi kuingia chumbani bila kupiga hodi. Uruhusi kufanya. Ni mambo ambayo yalikuwa yanasaidia. Lakini sasa hivi kwa sababu ya uwepo wa tunasema hizi access to information, ambazo sasa kila mmoja anajiendea kivyake. Sasa distraction kubwa pia imekuja hapo, ambapo kwanza mwanaume, kwa mfano sasa nikizungumzia masuala ya mahusiano, mwanaume ana uwezo mkubwa, anaweza kusema kwamba wa kutofautisha ngono na kuhusiana. Yaani mahusiano, sijui niwekaje hii. Lakini ninachotaka kusema kwamba kujua yupo pale kwa ajili ya ngono au yupo kwa ajili ya kuhusiana. Yaani katika sasa hizo levels zingine ambazo tunaziongelea. Lakini kwa mwanamke ni kitu kigumu kuweza kutofautisha. Ndio maana hata conflict nyingi zinatokea, kwa sababu mtu anapoenda kwa mwanaume anapoenda kwa mwanamke
mwanamke anajua kwamba huyu jamaa anataka kufika mahali fulani na akiofa sex anakuwa submissive kwake, lakini mwanaume kumbe alikuwa ametarget kwenye kile kitu fulani. Sasa kwa sababu atuongelei wanawake, nitafocus zaidi upande wa wanaume. Wa wanaume. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambayo imetuharibu kwamba hatujui, yani wengi hatuelewi tofauti kati ya ngono na mahusiano. Na hata hii access ambayo ulikuwa unaiongelea kwamba imeathiri katika masuala ya mitandao ya kijamii, kiukweli ni kwamba sio mahusiano na rahisi kuyapata, ila ni rahisi kupata ngono. Sasa shida iko hapo. Ni rahisi kupata ngono. Sasa hii hatuwezi kusema kwamba ni shida ya mitandao ya kijamii, ila ni shida ya watu wenyewe. Na kama ngono imerahisishwa, sasa inahitaji mtu aweze kuvuka ile hatua ya pili kujua kwamba yeye kwenye maisha yake anahitaji kitu gani. Na kuhusiana kunahusisha vitu vingi kama tulivyosema. Ndio maana napenda sana, huwa napenda kusema ukitaka kujua unahusiana, ondoa sex. Yaani ondoa ngono kwenye mahusiano yako. Itakupa tafsiri halisi kwamba unahusiana au upo kwenye ngono. Ni namna nyepesi sana. Nini ina connect? Yaani connecting bonds za kwenu ni kitu gani? Sasa changamoto ya sasa hivi sisi hatuna hivi vitu vinavyotu connect. Babu zetu hao walikuwa wanajua connecting bonds. Wanajua kwenye familia fulani kuna moja, mbili, tatu. Wale ni watu wa aina moja, mbili, tatu. Wamelelewa katika malezi moja, mbili, tatu. Sasa katika kizazi cha sasa ni ngumu sana kutumia ile approach ya zamani. Huo ni ukweli. Kwa sababu jamii imezidi kukua, interaction imeongezeka. Lakini sasa je, sisi kama sisi tumejipanga vipi kutengeneza hii mistari ambazo psychology alikuwa anasema, yani hizo standards, kwamba pamoja na kwamba kuna mabadiliko haya lakini sisi tunatakiwa kurelate. Hizi standard ni swala la jamii au ni swala mtu binafsi kwa mtazamo wako? Vyote kwa pamoja. Mm-hmm. Vyote kwa pamoja, kwa sababu tukianzia kwa mtu binafsi ndipo tunaenda kwenye jamii. Hakuna jamii kama hamna mtu binafsi. Huku kwenye family, tunarudi kule kule. Huku kwenye family. Leo hii watu wangapi hapa, hata baba zao wanakaa wangapi hapa, wakati wamefikia hata kwenye ile mabadiliko ya kubare, baba zao walikuwa wanawaambia vitu fulani kuhusiana na hayo maswala. Wangapi? Haipo. Ni wachache sana. Haya, wangapi wamepita kwa mfano? Ngoja hapa hapa. Wangapi wamepita kitu ambacho nimesema jando hapa? Unaona? Ah, wewe umepita mheshimiwa. Yes. Na sasa kuna mahali ambapo tunatakiwa kutengeneza habari hizi, kwamba hizi information ambazo tumekuwa nazo, pollution ambazo zimeingia kichwani, inatakiwa ifike hatua sasa kama wanaume kuweza kuelewa ni kitu gani ambacho tunahitaji, na tujue tu kwamba jamani, especially hizi ngono hizi, nadhani psychology anaweza kaungana nami. Masuala ya sex, of course unaweza kutembea kama unavyotaka, but the moment kile kitu kikifanyika, kuna vitu vingine vya ziada. Sio sisi wanadamu hatujatengenezwa na mwili tu huu tunaoona. Kuna energy zingine ndani. Yaani kuna energy zingine ndani. Watu wa kiroho, watu wa kisaikolojia wamezungumza vitu vingi kuhusiana na swala la sex. Kwa tunavyoenda tu kama vile tunaenda kunawa bafuni, sijui tunafanya nini. Of course kuna vitu tunaondoka navyo. Yaani tunaondoka navyo. Sipendi niende sana huko, lakini ni masuala ya maturity, yani kujua kwamba kichwani huko ni kitu gani ambacho unataka focus, ni kitu gani unahitaji. Hicho ni kitu wanaume ambacho tunakosa sana katika nyakati hizi. Yeah. Naomba niishie hapo kwa sasa. Naomba na mimi niazime sekunde chache nijazie kwa kitu ambacho umetoka kukizungumza ndugu yangu hapa. Unajua, tukubali tukatae, hatuna source ya information ambayo tunaiamini kwa sasa kama ambayo inabeba watu waliotutangulia. Lakini taarifa nyingi tunazozipata sisi ni zile ambazo zimezagaa kwenye jamii na kwenye mitandao huko. Sasa tuelewe tu, ni kwa wastani wa 80% ya taarifa ambazo ziko duniani huko zote ni misinformation. Taarifa ambazo sio sahihi. Sio sahihi. Sasa kama jamii nzima imekosea kwa nafasi yake, ndiyo maana mwanadamu akawa ameumbiwa utashi, ambapo inakutaka wewe pasi na kufuata mkumbo wa jamii ukae kwenye state ambayo unasema sasa mimi kama George
uhusiano wangu utakuwa hivi, nikiambatana na mtu ambaye anaingia hapa, hili tutazungumza, hili hatuzungumzi, hili kuna sehemu tutakutana, hili litakwenda hivi na yeye atakuja hivi ili mambo yaende. It's unfortunate, empowerment ambazo zimetokea kwa wenzetu zimetupa sisi ka inferiority complex flani. Tumekuwa wanyonge. Na kametufanya tuwe wanyonge to the extent sasa tumeona mpaka hata majukumu yetu ya msingi kama wanaume tuwaachie wenzetu, kwa maana tunaona kama wao ndio wamechukua nafasi zaidi. Na wao wanafurahia kwa sababu historia inaendelea kuambia kwamba ni kama walikuwa utumwani na sasa wako huru. Na wapo wachache ambao wanaotumia uhuru vibaya. Mimi ukiniuliza makosa makubwa ambayo tumeyafanya ni kuto kujikita kwenye kitu tunaita mindset. Yani hapa kuna mind alafu kuna set. Ukivitengeneze vivili ndo vinakutengenezea hiyo mindset. Mindset inatengenezwa na watu wakubwa watano ambao wewe umeanza kukutana nao na utakutana nao mpaka kufikia kifo chako. Namba moja is true. Taasisi bora kabisa inayozalisha leo watu tunaowaona, familia. Lakini kwa sababu tumenormalize vitu kama ngono kabla ya kuwa na ndoa na mambo mengine. Ndoa sio lazima hizi za kufunga na kina MC wenye mapesa mengi, hata za asili. Ndio maana imetuletea haya matatizo, tunazaa nje ya ndoa, tunakimbia majukumu, hauko tayari na mengine mengi. Na tuone tatizo, tumechukulia safi tu. Hiyo familia ilikuambia nini kuhusu wanaume wako? Kwa sababu sasa hivi kukosekana kwa wazazi wawili tusichukulie poa ni tatizo. Baba kwa Kiingereza anasema a father raises a child, a mother nurtures a child. Yaani kuna tofauti kati ya kulea na kukuza mtoto. Wamama wanakuza watoto, sisi wa baba tunamlea mtoto. Sasa kukuta hii leo inadefiniwa kama alpha male anavyotakiwa, zungumza yako, toni yako, gestures zako zikae kiume, huzikuti kwa mama hata siku. Sasa hiki tendo pia cha kuwa tunalea watoto na tunaona sana, tunaongelea sana single mothers, lakini tukumbuke pia kuna single fathers ambao utakuta hata kama yuko single atapeleka kwa mama yake au kwa bibi yake, lakini uhalisia ni kwamba mtoto halelewi na nani? Na mama. Ukitoka kwenye familia Michael, tunaingia kwenye swala zima la shule. Ulivyoenda shule, mwalimu wako alikueleza nini kuhusu wewe? Na ndio maana mimi ninakataa sana matumizi ya neno kufeli. Kwa sababu tunajaribu kuwajengea mindset watu kwamba yani kwa sababu haujafaulu darasa la 7, yani ulivofeli wewe, manake maisha mengine haya haiwezekani. Lakini tukitumia neno kama kuto kufikisha alama za ufaulu, zinamueleza huyu mtu kumbe kuna second chance naweza kufanya na maisha mengine akaendelea. Hasa ulikutana na mwalimu ambaye labda namna anavyotafsiri wanaume ni tofauti. Kwa sababu kila siku unakutana naye brother pale alisema bali repetition. Na ukijiexpose kwenye mazingira ambayo vitu vile vile vinajirudia vinatengeneza habits, na hizi ndizo zinazotengenezea sisi lifestyles. Ukitoka shule, twende kwenye issue moja ambayo hatutojikita sana kwa sababu ni debate dunia nzima. Imani yako ya dini, kanisani, msikitini ulikoenda, walikueleza nini kuhusu wanaume? Tunaona sasa hivi hatuzungumzii tena mambo ya msingi, hatuzungumzii upendo, hatuzungumzii heshima, hatuzungumzii kusaidiana, tunazungumzia miujiza na mambo mengine. Tumetoka kwenye msingi, si ndio? Ukitoka hapo, unaenda kwenye point nyingine ambayo ndo tulioko sasa na tunaizungumza leo. Mwenza wako anakueleza nini kuhusu wanaume wako? Je, unaingia kwenye definition ya kila ambacho yeye anakiamini kuhusu mwanaume? Au wewe upo kwenye msingi wa wanaume ambao unaboreshwa kidogo na definition yake kuhusiana na wanaume? Sasa hivi most men they are taught how to be men. Yaani sasa wanaume wengi tunafundishwa jinsi ya kuwa wanaume. Kuna rafiki yangu anasema tukikaa vibaya tutakuwa very serious kwenye kupigania haki za mwanaume. Tunakoelekea. Kwa sababu tunaelezwa sana mwanaume anatakiwa kuwaje, mwanaume anatakiwa kufanya nini. Tukitoka hapo, tunakuja sasa kwenye issue nyingine. Watu sana sana bosi wako kazini anakutreat vipi na anakueleza vipi kuhusu wanaume? Huko ndiko mindset ya mwanaume inakotengenezwa. Kumbuka hii ni cycle ambayo hauiepuki. Kila unapotoka kwenye moja inatengeneza deni ya jingine. Lakini kabisa kiasili na kwa msingi, familia ilikueleza nini? Ndio maana leo tuna wanaume wenzetu ambao kwao wapo kwetu wapo. Lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kuna foundation hapa katikati ilikosekana, japo mambo ya kibiolojia tuwezi kuyakataa. Lakini sisi biochemically tuko tofauti, hata kijamii pia tuko tofauti. Sasa namna ambavyo mimi nililelewa kwenye jamii ya Kisukuma na Kikurya,
haiwezi kuwa sawa na mwingine alivyolelewa kwenye jamii ya Kimasai, lakini kuna zile principle ambazo hazibadiliki kwa jamii moja kwenda jamii nyingine as long as ni jamii ya Kiafrika. Kwa hapo tulipo shindwa kuchukua sehemu ya wapi tunachukua taarifa zetu na nini tunatengenezwa kuanzia kwenye mambo ya msingi. Ni kwamba umetufanya haya mambo mengine pia yanakuwa ni changamoto pia. Umenikumbusha George, kuna siku nilikuwa naangalia podcast moja jina limesahau. Jamaa akawa anasema kwamba akawa anazungumzia concept zima ya single parenting. Na akawa amejikita zaidi kwa upande wa kina dada. Akawa amesema kwamba mara nyingi, well sio single parenting, alikuwa anasema parenting kwa ujumla. Akasema lakini mara nyingi katika uzazi wa sasa hivi wakina mama hawalei watoto wa kiume kuwa aina wanaume ambao wangependa kuwa nao. Sijui nimeeleweka hapo. Unaona bwana? Sasa kuna mtu mmoja nikaa naongea naye, yaani wakati naangalia tukao tunaongea naye akapita mtoto wake mmoja, akawa anaongea naye nikamwambia hicho. Kwanza kabisa baada kama dakika 5 akarudi akasema, "Da, ila Michael alichoniambia ni ukweli kwa sababu mimi ninavomlea mwanangu. Sidhani kama akija kuwa mkubwa akiwa mwanaume wa aina hii, ni mwanaume ambaye mimi ningependa kufanya nini? Kuwa naye." Nataka niulize swali moja hapa wakati tuna maana muda pia unakimbia. Nataka niulize swali moja hapa. Tunadhani jamii yetu ambayo inatuzunguka sasa hivi inampa pressure sana mwanaume kuingia kwenye mahusiano. Yaani mnadhani kuna msukumo sana kwa jamii? Kwa mfano nikijaribu kufikiria ambacho George umeongea, brother wangu na Simon pale, na uliongea na kakaangu pale nyuma unavaa miwani kama mimi, uliongea kwamba kuna ile sawa ambao kama mwanaume unabidi ukae, ujitafute, ujitambue, na saa nyingine huo ni mchakato pia. Yaani ni mchakato kulikweli, yani kuweza kukaa kujigundua kwamba nataka nini, principles zangu ni nini, kipi nafanya, kipi sifanyi, kipi kinazungumzika, kipi kwangu sio discussion kabisa. Yani ni mchakato ambao unaweza ku involve mambo mengi, unaweza ku involve kuja kuzungumza na wataalamu wa afya ya akili, unaweza ku involve wewe kuweza kukaa na rafiki zako, unaweza ku involve kuvunja urafiki na baadhi ya watu na vitu. Kwa hiyo ni mchakato ambao unachukua muda kidogo, na kwa sababu wengi hatupitii, tunadhani kwamba jamii yetu sasa hivi haimpi mwanaume nafasi ya kujitambua, ila inataka tu mwanaume awe mume na awe baba. Ukiniuliza mimi, pressure kubwa wala haiko hata kwenye mahusiano au kuoa. Pressure kubwa inayojengwa kwenye jamii kwa sasa hivi kwa mwanaume ni kufanikiwa, sana sana kufanikiwa kifedha. Kweli jamani? Na ndio maana tuna wanaume wenzetu wengi sana ambao wamefanikiwa kiuchumi, lakini ukija kuangalia kijamii kwa maana ya familia zao, kuna matatizo, kuna uozo ambao hautazamiki. Tumeruhusu sana kuwa defined na vitu materials. Na huko ndiko stress zetu zinatokea, na huko ndiko sonona inatokea, na huko ndiko hata habari za kujiua zinatokea. Kwa sababu, yani tumeruhusu kuwa na nyumba kubwa, na sasa hivi watu wanajenga ma mansion, kuwa na aina fulani ya gari, mpaka tumefikia tu tunadharauliana mwanaume endesha ST. Hatujui kwamba inatengeneza pressure. Ikapita range tambo, unaona mwanaume huyo. Mwanaume hao. Sasa hatuishi katika tafsiri ya mtu binafsi mafanikio ni nini. Na ukiangalia hizi pressure, zamani ndio kulikuwa na hizo pressure, bwana oa bwana umekuwa mtu mzima wewe. Oa bwana, kwa sababu walielewa msingi wa familia unaweza kumshape mwanaume kwa namna moja ama nyingine. Ulisema kitu. Tukiwa kule ndani kuna mengi yanaendelea. Kuna muda pia waga tuna kama meza inapinduka, katiba inabadilika, yeah. Lakini tukija huku nje tunavimba. Na ukiangalia sasa hivi rate ya wanaume kuoa, sina tafiti ya kusupporti, lakini ni observation yangu, rate ya wanaume kuoa imekuwa ni ndogo, na utawasikia wanasema hakuna wanawake wa kuoa. Hata rate ya wanawake kupokea ndoa imekuwa ndogo, wakisingizia kwamba hakuna wanaume kufanya nini, wa kuoa. Kwani kama wote tunawindana. Kwa hiyo pressure haipo kwenye mahusiano, pressure ipo kwenye kufanikiwa, ambapo kwenye kufanikiwa huko kuna mambo huko yanasahaulika ya msingi. Leo hii ni kitu ambacho pia nimekiobserve. Kuna wakati unajua hata Biblia imeandika akili mbili ni bora kuliko wazo la mtu mmoja. Tazama familia, mtu yote ambaye ana ndoa ambayo Mungu amembariki imekuwa kidogo ina amani na mambo yanaenda, hawajawahi kulala njaa. Hata kama mwanaume hajui anapata wapi unga. Lakini wewe kama wewe na mission town zako, kuna siku unapiga dash. Inaniambia nini? Sisi wanaume tunaaminika kwamba tunatengeneza fedha nyingi, tunashindwa kuzitumia vizuri kwa sababu hatuna watu ambao tunatakiwa tukubali kwamba ni bora kwenye mawazo, wanatuzidi uwezo wa kifikra, ambaye ni mwanamke.
10,000 wewe ndani uwezo ukai budget vizuri. Sizungushi. Lakini ukimpa mkeo kaka, unakuta chakula ambacho kutegemea. Sasa tukubali tukatae. Anayeweza kuianzisha ndoa, kuanzisha mahusiano na akayatengenezea channel si mwanamke. Mwanamke anapokea. Sisi ndio tunatoa. Hata hiyo providing uliokuwa unaizungumzia brother, wanaume wengi tuna tatizo tukiamini providing ni kutoa pesa kununua magauni. Providing ni wewe ku lead, kuongoza, huyu anakufuata. Tunakubali tunakataa. No, niambie kwa nini 7 to 4? Mpe mic pale mzee wangu. Unasema 7 to 4 kwa nini? Kuna confusions nyingi, umeona? Kuna confusion nyingi. Hicho anachokizungumza na kubanacho 100% kwamba ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini kiuhalisia sasa hivi kuna confusion nyingi. Kuna kwa mfano. Yaani kuna confusion kati ya huduma kwa mfano na yani sijui ni nini, tuseme labda care na provisions. Vinakuwa confused. Na, tunarudi pale pale. Amezungumza kwamba kuhusiana na material, definition ya material kama I mean summation ya upendo. Yaani wewe usipo provide unaanza kunandii kugombezwa yani kwamba unaonekana sio. Lakini sisi usikumane au kilinga tunakufukuza. Yaani tunakufukuza eh. Yaani kwa sababu inategemea una misingi gani sasa. Mimi nimelelewa nikiwa najua mimi ni mwamba. Yaani wewe usemeje unibadili chochote. Mimi ni mwamba, umeona? Lakini hivyo vyote sio kila mtu ana hiyo awareness, umeona? Kwa Ni confusion ambayo mwisho siku inatufanya tunakuwa wadogo hivi, yani tunaenea hapo. Na nadhani ndio misingi ya mazungumzo kama haya tunayofanya. Kwa sababu kitu ambacho tunakubali ni kweli kuna hiyo confusion. By the way, mimi sio muumini wanaume kuwa rigid. Mimi ni muumini wa kwamba tuwe reasonable, uangalie uwe na principles zako, uwe ni mtu ambaye una yani wewe leo unajua mbona nasema mfano moja. Kwa mfano, wengi hapa ambao tumepata bahati ya kulelewa na wazee wetu mpaka uzeeni. Kuna vitu ulikuwa unajua mzee wako anasimamia. Yaani kuna vitu ulikuwa unajua ukienda nyumbani hata sio discussion ya kwenda kumwambia mzee. Uongo kweli jamani? Yaani tulikuwa tunajua kabisa hii yani hata au ikifika kwa mzee tunajua kabisa jibu lake ni nini na mtazamo wake ni nini. Yaani unaone kwa maana hiyo walikuwa wameelewa katika mazingira fulani ambayo tayari alikuwa ana define na ana principle na wanajua you know kitu gani ambacho kwake kinaenda na whether ana mali au hana mali it doesn't matter, lakini wanaume wake tulikuwa tunaufahamu. Kinachotokea challenge tulio nao sisi ambao tuna George ameongea hapa ni kwamba tumekuwa diluted sana. Na saa nyingine bwana too much of anything is harmful. Na saa nyingine tunasema ignorance is bliss. Kwamba we have so any tuna information nyingi sana, tuna taarifa nyingi sana na confusion ambayo tunao generation hii ni kwamba tuko katikati ya kuwa wazazi wetu na kuwa wa Marekani for lack of a better word. Kwamba yani tuwe wazazi wetu lakini vivyo tunataka tuwe modern zaidi na tuendane na dunia sasa hivi nataka nini. Sio baya lakini ukiangalia sisi historically sisi ni jamii ya kuiga zaidi. Unaona? Sasa kwenye jamii ya kuiga, kwa nini tunaiga yale tu ambayo kwa namna moja au nyingine yanatuletea changamoto? Kwa nini tujaribu kuiga yale yaliyo mazuri? Kwa nini tuigi vitu kama wanaume kutafuta mambo ya afya ya akili kuongea na wataalamu? Kwa nini tuigi mambo ya kama mwanaume kujitafuta na kujua value yako ni nini? Kwa nini tuigi mambo ya kama mwanaume je ni kitu gani works best for you? Na changamoto nyingine ambayo mimi naiona again kama nilivyosema mzangu sio tafiti. Sisi sio kizazi cha kufanyia kazi vitu. Unaona bwana? Sisi ni kizazi cha entitlement. Yaani sisi tunataka kila kitu kwetu kiwe rahisi. Yaani sisi tunataka tu tukiingia kwenye ndoa leo kesho ifanikiwe. Tunataka yaani vitu vinyoke tu. Tukutana changamoto kidogo tu tunalalamika sana. Unaona? Kuna msemo mmoja unasema nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa unasema kwamba tough times create strong men. Strong men create good times. Good times create weak men. Weak men create tough times and then tough times zinaenda ku create wale strong men. Kwa hiyo tuko kwenye huo mzunguko. Na hofia. Lakini sisi tumebaki kwenye sasa ndio hapo ninachokuambia. Yeah. Kwa sababu ukiangalia sisi tumepata uhuru mwaka 61. Kwa wengi kama sio baba zetu, babu zetu walikuwa kwenye ule mchakato wa uhuru ule. Unaona? Wale baada ya kupata uhuru wakapitia kipindi cha Nyerere na ndio funchika funguka, wakatupa mazingira fani ya bata hivi, unaona? Ingawa wenyewe wali struggle kutupa hayo mazingira. Kwa hiyo sisi tumekuwa katika ile tunasema kama soft life fulani vile. Sio wote, lakini kuna hiyo context ipo, si ndio bwana? Kutokana na hiyo sasa tumesahau hata kwamba kuna vitu ambavyo lazima tuifanyie kazi
Unaona, mahusiano ni kitu lazima ukifanyie kazi. George ameongea vizuri sana. Unakutana na mtu ambaye mnatoka katika backgrounds mbili tofauti. Yeye kalelewa vingine, wewe umelewa vingine. Kitu gani ambacho wewe una compromise? Kitu gani ambacho yeye ana compromise? Kitu gani mnakutana katikati? You know, kitu gani kwako unaona kwamba hichi hapa hata sio cha kudebate. Leo hii hata watu tukienda kwenye date hatuwezi kuzungumza. Unaona bwana, hatuwezi hata kuzungumza. Ndio utaratibu wa date sio au kuanzia kwetu, lakini sawa tumeamua kuadapt. Wenzetu wakienda kuna maswali wanaulizana. Tukian kama mnaangalia movies tunaona. Yaani wenzetu wakienda kuna maswali wanaulizana, unafanya kazi gani? Familia yako iko vipi? Background yako iko vipi? Mambo mengine yako vipi? Lakini sisi kwetu sidhani kama ni kitu ambacho tunafanya. So matokeo yake tunaingia kwenye mahusiano na watu ambao hata hatuwajui, afu tunaenda tusema Mungu atatusaidia huko mbele. Na sidhani kama hiyo inafanya kazi. Naomba kuna kaka alikuwa amenyosha mkono mara moja afu tutarudi kwa top kidogo, tukinitop kwa sekunde chache. Kuna kitu umekizungumza chief. Naomba tuelewe sasa hivi, you know propaganda ni nyingi. Kuna kitu kinaitwa global thinking. Tunakuwa programmed katika namna ambayo watu bilioni 8 tulioko duniani wote tuhisi sawa, tufikirie sawa, kila kitu kiende sawa. Sasa kwa staili hiyo na kama dunia ingekuwa hivyo, hata tusingekuwa tuna products tofauti tofauti. Ndiyo maana leo hii ni rahisi sana ikitokea changamoto utasikia wanawake wote ni dash. Ikitokea kwa upande wa pili wanaume wote ni dash. Kwa sababu huo ndio wimbo ambao tunauwakwaya kutoka kwenye kuambiwa ambiwa na tunakuwa programmed. Tuelewe kwamba maneno huwa yanatengeneza. Sawa sawa na ambavyo ukianticipate kitu ndivyo unavyo take action. Nataka hapa tuelewane. Kwa wale ambao wanatumia kinywaji. Hivi unajua kabla hujaenda kunywa huwa tayari umetengeneza craving experience ya hicho kinywaji. Unapoenda kukinywa unakuwa sasa unaishi kwenye uhalisia wa hicho kinywaji. Lakini mpaka umeenda kunywa ile craving ilitengenezwa na anticipation ikakupeleka kwenye action. Ni the same kwenye haya mahusiano. Yaani tuelewe tu. Relationship haishi kwenye feeling. Yaani feeling peke yake haitoshi, lakini inaenda mbali brother, lazima kuwe kuna decision. Yes, mimi nampenda Mariam kihisia. Lakini kufanya maamuzi ya kuwa naye ni jambo jingine. Sasa wengi tunaishia hapa kwenye hivi vimihemko mihemko, tunavyoenda hivyo kujamiana, kufanya ngono na nini, tunatafsiri kama ndio kuhusiana. Alafu baadaye alichosema bro, ukitoa ngono ndio unajikuta kumbe kuna vitu vina miss hapa. Sasa unakuta pia unaanza kuvihunt kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine pasi na kukaa chini na kujitafakari hivi. Ile akiba nilionayo mimi ya mawazo, tabia, maadili, imani itaendana na binti wa wapi? Kuna mtu alizungumzia habari ya mjini na kijijini. Kama una uhakika itaendana na binti wa kijijini, rudi usukumani ukaoe au kausiane na mtu. Kama mjini unaona ni shida kupata, ila nitake tu kusema kwa jinsi ambavyo hali ilivyo, hamna pa afadhali. Mjini kijijini kote mambo yamevurugika. Kakaangu pale kuna amenyosha mkono muda mrefu hapa, afu tutarudi kwenu hapo. Tupeane nafasi hapo. Sawa, ina nani? Kwa majina anaitwa David. Kuna jambo moja umeongelea brother hapo kwamba imekuwa rahisi mtu kwa nini asijifunze vitu vizuri, inakuwa rahisi kujifunza vitu vigumu kuliko vitu virahisi. Ninachoona kwa upande wangu ni kwamba vitu vizuri kujifunza they are not much interesting kuliko vile vitu ambavyo ni vibaya kujifunza. Naomba hapo tuweke msisitizo kwamba according to you. Yes, hiyo yes, ni kwa mujibu wako. Mtazamo wangu. Naweza pia nikaongezea kwenye pointi aliyokuwa anaongelea George hapo ya malezi. Malezi naweza nikarelate na ile pointi ambayo nilikuwa naongea mara ya kwanza. Malezi tunaweza tukasema kwamba katika ukuaji wa mtu analelewa na watu tofauti tofauti kuanzia jamii, familia yake alipotokea, na kwa sasa naweza kusema utandawazi au mitandao ya kijamii. Na ndio tofauti iliyokuwepo kati ya generation yetu na generation iliyopita, kwamba mliuliza mara kwanza wapi kuna shida kati ya generation yao au ya kwetu. Hii utandawazi au social media imechangia sana kwenye kuleta maadili mazuri na mabaya pia. Haya mabaya imekuwa rahisi sana kujifunza au they are very interesting, umeona, na yana stick kirahisi zaidi kuliko yale mazuri. Unaweza kukuta katika mitandao ya kijamii kuna content hiyo hiyo ambayo inaweza ikamfunza mtoto ku
kuwa labda a very good public speaker or whatever, umeona. Ila mtoto anakuta anachukua vile vitu ambavyo mwisho wa siku havimsaidii, umeona. Kama zile TikTok dances sijui nini, umeona, vitu kama vile. Ambavyo mwisho wa siku havimsaidii, umeona. Ila generation ya zamani ilikuwa katika malezi unalelewa na familia na let's say your society. Na kama unaona sasa hivi imekuwa ni rahisi sana, imekuwa ni ngumu sana kukuta mtoto wa jirani anafanya jambo ambalo sio zuri ukamkana, umeona, kuliko zamani. Zamani ukifanya kosa mbele hata ya jirani au labda mama fulani, let's say kama mimi naitwa Devi, nikutana labda na mama jioni labda anafanya kitu ambacho sio sawa, nakuwa na aibu mbele ya mama jioni kwa sababu najua hata nini ataniadhibu. Ila leo hii kumuadhibu mtoto mwingine kuna uhakika unaweza kukuta mzazi wake ni hatari zaidi ya yani afanya vitendo ambavyo ni umchapie mwanangu kinanuka kweli kweli yani. Yani ukimchapa kinanuka zaidi, umeona, anaweza kukufunga huyo mzazi, umeona. Unaweza kumkuta kijana let's say amevaa utupu, labda kijana wa kike amevaa utupu, ila ukienda kumuona mama yake yani ni hatari zaidi, umeona. Kwa hiyo utandawazi mtoto kuliko mama, yani afadhali mtoto kuliko mama, umeona. Kwa hiyo utandawazi partly ime dilute sana zile good features ambazo zilikuwa zinakuwa passed down katika kila generation, umeona. Tunakuwa ya vitu ambavyo kiukweli ni very interesting. Lese ukiwa unaangalia una scroll kwenye Instagram, Facebook au nini, ni very interesting. Ila mwisho wa siku hatujifunzi. Generation ya sasa hivi unakuta mtoto anaelewa zaidi na iPad kuliko hata baba yake au mama yake. Yani mtoto siku nzima yupo na wifi, yupo na iPad yake, anaangalia kama ni katuni, kama ni kwenye social media, whatever. Umeona, mtu anajua content za Marekani nini kinaendelea, labda celebrity fulani ana maisha gani kuliko hata let's say mambo ambayo yanaendelea katika nchi yake mwenyewe. Umeona, kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana katika malezi. Tume outsource parenting. Tume outsource, yes, yeah. Very good. Karibu kaka uongee pale afu tenda kwenye swali letu la mwisho. Nyuma pale kulikuwa unanyosha mkono. Naona yule pale kidogo afu tarudi kwako kaka. Tuwape na wengine nafasi kidogo afu utaendelea. Shanzi. Asante. Naitwa Vita Maruru, msanii mchoraji. Ya nikilinganisha zamani na leo, nadhani ongezeko na mabadiliko ya tabia watu yamechangia sana. Kwa sababu zamani tuliishi kwenye family, kijana aliweza kuozeshwa akakua kwa mzee wake, kwenye lake hata kama atakuwa pembeni, baada ya muda ana watoto wawili watatu ndo wanaondoka kwa mzee. Sasa hivi ukija kuangalia kwenye familia tunaishi, huo ukaribu haupo tena. Kijana ana miaka 15, 17, 18 tayari anaanza kujitegemea. Na unaweza ukakuta kukunana na familia yake labda miaka miwili mitatu. Watoto wanasoma shule. Bado mdogo yuko boarding. Anakuwa hajakaa na mzazi wake. Akija nilikizo mwezi mmoja, kwa hiyo unaweza kupiga hesabu, unaweza kukuta kijana huko akakutana na mzazi wake labda mpaka anafika chuo kikuu. Kwa mwaka mara mbili atajuaje tabia za mwanae? Atamshauri kwa ndani ya mwezi mmoja? Hamna. Kwa unakuta hayo mabadiliko. Pia ongezeko wanawake ni wengi. Yani hata tukisema kila mmoja awe watano watano, badi kuna wanawake wanabaki wengi tu. Na unaweza ukakuta wanawake wanaofanya ngono, wanaolewa ni wale wale, afu kuna namba kubwa haiguswi. Kuna mwanamke anaweza akamaliza miaka mitano hajaguswa kweli. Naona. Kwa hiyo mzunguko nani, na wanaume napo sasa unakuja matabaka. Ukija kuchuja kukuta wanaume harisi, unaweza ukakuta namba ndogo. Na mabadiliko haya haki za binadamu unajua mwenyewe. Kwa hiyo nakuta mwisho wa siku namba ya wanaume nayobaki ni ndogo. Na wanaume hali ya uchumi fedha mbele. Kwa kabla hajafikia hatua yote anataka awe na maisha mazuri kichwani huku anaota. Lakini misingi ya kuwa nayo maisha mazuri mpaka kufikia mchakato. Kwa hiyo nakuta mtaji wa kwanza wa ndoa ni mapenzi, upendo wa dhati. Na kumpata mtu upendo wa dhati ni wachache sana. Nadhani katika maisha yako ukisema kwamba huyu mwanamke anafaa kuwa mke wangu, hawazidi watano. Utakutana na wengi utawatamani, wengine watakupenda zaidi, lakini hawazidi watano katika maisha yako yote, kwamba nikimwoa huyu nilianzisha mahusiano ya kuwa mke wenye sifa za mke. Lakini mtaji mkubwa ni upendo. Kama kuna upendo mwanamke akikuuzi,
hutachukulia kwa uzito kama unampenda au na yeye akupenda, lakini ambaye uko naye kwenye mahusiano umepelekwa tu kingono, hata akisema kaneno kadogo tukanageuka kuwa inshuku kubwa. Kipimo kizuri, umelala na mwanamke, ukimaliza kufanya naye tendo, mkiendelea kuishi pale, mkapiga story, mkafurahia uwepo wenu, mjue nyewe mtafika mbali. Lakini kama ni kingono tu kimaliza tendo, hata akikuuliza kitu kingine ukajibu kingine kabisa hata akihusiana na lile, ina maana biashara imeishia hapo. Kwa mtaji wa kwanza ni upendo wa dhati. Sasa ni pea chache sana ambazo zinaweza zikakutana wote wawili wanapendana. Na hali za kiuchumi tunabahatishana tu. Wakati unampata ule upendo wa dhati, una struggle na maisha na yeye anataka kuolewa, tayari utampoteza. So mimi na swali hapa kwa sababu tunataka tu as tunamalizia. Tumesikiza mazungumzo yote, si ndio? Na bado tunaamini kwamba dhumuni kubwa la mazungumzo ni kujaribu kufanya kile kilicho bora. So sisi kama wanaume, na ningependa kupata kama watu watatu wanne kabla sijamrudisha George hapa tumalizie. Sisi kama wanaume, situation tumeshaiongelea, tumeshajadili na haina haja tena kutupa lawama kwa sababu kuna vitu ambavyo wote kama jamii tumekubaliana nao. Vipi bwana? Na wote tumekubaliana kwamba sasa hivi tumepinda na mambo hayapo kama ambavyo wengi tunapenda yawe, na you know character development tushapitia sana wote. So nini tunaweza kufanya kwa sasa kutokea hapa tulipo kwenda mbele ili kujaribu moja aidha kujenga mahusiano yaliyo bora, lakini pili kwa role yetu sisi kama wanaume, lakini pili kujaribu kujenga jamii iliyo bora zaidi ya wanaume sisi na wadogo zetu wanaokuja. Karibu kaka, tutaenda hapo tutazunguka. Okay. Mimi cha kwanza ambacho nakiona ni cha muhimu sana ni swala la kiroho. Roho ndo inalinda nature. Sasa nature ndo inaidentify wewe mwanaume, nafasi yako ni ipi, mipaka yako ni ipi na kipi cha kufanya. Umeona? Lakini kikubwa zaidi ni roho. Na hizi dini hizi tunaweza tukazidharau au tukafanya nini, lakini zina play a very significant role, sio tu kwa mwanamke, manake mwanamke zaidi ndo anatakiwa alindwe zaidi, na wewe mwanaume una nafasi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba yule mwanamke ana ulinzi. Manake ulinzi wenyewe ambao tunauzungumzia unaweza ukawa kiroho, lakini pia wa kiuchumi na vitu vingine, umeona? Kwa hiyo ni muhimu kwanza kwenye upande wa kiroho, lakini pia the case study pia nyingine ni ya Masai. Tujifunze kuhusu wa Masai wanavyoishi. Kuna vitu ambavyo ni vya muhimu kweli yani. Masai anaweza akatoka kule porini kule ameacha mke wake, amekuja labda mjini kutafuta maisha. Lakini kuna muda anarudi. Umeona? Lakini pia cases hizo za kwenye upande wa Masai pia sio nyingi sana kwa mimi ninavyo jua kwa upo wangu mdogo, lakini sijui labda watu wengine labda na taarifa zaidi. Sawa, asante. Mzee ulikuwa umenyosha mkono pia, tutashusha chini hapa. Karibu. Kwa upande wangu mimi kwa majina naitwa Thomas, ni mwanafunzi pia wa chuo kikuu. Kwa sisi ambao ni wanafunzi, kuna nahisi inabidi pia turudi kwa wazee wetu, tukae nao chini, tuzungumze nao, kwa sababu ili somo la mahusiano hawezi kutana nalo kokote shuleni wala wapi. Yani unaweza kufundishwa namna ya kuishi, ila shuleni huwezi kufundishwa namna ya kuishi na mwenza wako. Unafundishwa namna ya kuishi kote, lakini ufundishwi namna ya kuishi kwa mwenza wako. Kwa nahisi tukirudi pia kwa wazee wetu wakatufundisha namna ya kuishi na familia na kuendesha familia, nahisi pia tunaweza tukapata mtu ambaye yuko sahihi, kwa sababu unaweza tukajua pia nini ambacho tunataka, kwa sababu huenda ikawa pia wazee wanaweza kutuambia wewe unataka nini, unakwambia labda mzee anaweza kukuuliza unataka nini, ukamwambia unachokitaka wewe, alafu akakurekebisha akakwambia hicho unachokitaka wewe kinaweza ikawa sio sahihi, alafu tukachanganya na tunayofundishwa darasani, tutapata tunaweza tukafika pale ambapo tunatamani kufika. Za kuambiwa changanya na za kwako. Ndio. Asante sana bro, karibu. Mimi naitwa Justin. Siko mbali sana mchangiaji aliyepita, na nadhani kikubwa kuna vitu vili vya kufanya. Cha kwanza nadhani changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye kizazi cha sasa ni sio kizazi cha sasa, vizazi hata vilivyopita ni intergenerational conflict. Yaani kuna conflict kati ya kila kizazi kinapokuja kizazi kingine wanaona kama kizazi kilichopita si bora kuliko kizazi cha sasa, na kizazi kinachokuja hakitakuwa kama cha kwetu.
ndio maana wazee wanasema zamani kwa kuna nyimbo sasa hivi ya mwimbi mnatukana tu. Vijana wanasema sasa hivi ndio kuna nyimbo, zamani kwa hamna nyimbo. Ni kama kuna conflict, na sio kwenye malezi tu, kwenye kila engo kila eneo kuna hiyo conflict kati ya kizazi kilichopo na kizazi cha sasa au kizazi kinachokuja. Kwa hiyo nadhani siko mbaya mchangaji alipitia, cha kwanza ni kuwa na hiyo intergenerational conversation kati ya sisi kama vijana wa kileo wa sasa na wazazi wetu au na babu zetu na vizazi vilivyotoka. Kwa sababu kwa maoni yangu binafsi kama alivyosema pia kaka George pale, ni kwamba zamani kwa kuna ndoa bora au mahusiano bora zaidi kuliko sasa. Kwa hiyo na sisi kama vijana tumewakwepa tukae nao, tunaona kama hatustahili kukaa nao. Kwa sasa kutoa hiyo conflict au mpasuko ambao unatutenganisha na wazazi wetu na kukaa nao na kuambia ni wapi sisi tulikosea au ni wapi sisi tunapaswa kwenda. Lakini pia kitu cha pili ambacho ina nadhani kitasaidia kama alivyosema kaka na Simon, ni kwamba nadhani kuna changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye dunia sasa ya kidigitali na taarifa, ni kuna over information, kuna taarifa nyingi sana kiasi kwamba tujui sasa taarifa ipi ni sahihi na taarifa ipi sio sahihi. Kwa ni nadhani sijajua tunafanya, lakini kuweza kuwa na namna ambayo kama wanaume tunaweza kujua mwanaume ni nani, tukiangalia hizo mila au hizo jando au mila ambazo zilisaidia siweza kujua mwanaume ni nani kwa sasa kwenye jamii zimetoweka, basi ni kwa namna gani tutaziweka, ni taasisi gani tutaziweka, labda ni shuleni au ni kwenye taasisi za kiimani au kiroho, tuweke hiyo misingi ambayo mwanaume akipitia kwenye hizo njia ambazo lazima apite tu ataweza kujua mwanaume ni nani na majukumu yake. Asante sana kaka. Nataka tumalizie jamani, lakini mazungumzo yanaweza kaendelea tukitoka hapo. Nikupe brother nafasi mwenye koti hapo, maana hujaongea kabisa. Ndugu yangu kidogo, naomba univumilie hapo. Naomba tumpe brother kwa sababu hajaongea kabisa. Na ningependa naye kusikia mtazamo wake. Ndio, mimi kwa jina naitwa Amini. Kwanza tukubaliane kabisa kwamba hatuwezi kuwa uniform kwenye society at all. Hata kama sisi ni wanaume, lakini hatuwezi kuwa uniform kwamba wote tukafanana. Sasa mimi naona tu cha msingi ni kwamba kila mmoja anahitaji kama mwanaume ku understand upande wake wa pili, meeting point na mwenzake ni ipi. Mnaweza mkaa mna meeting point 60% ukambadilisha 20%, lakini jua the 30% ambayo inabakia hamwezi compromise pamoja. Kwa hiyo at least kwa mtu ambaye uko serious unaingia kwenye mahusiano na mtu, at least kuna some percent ambazo mkikaa pamoja mnaona kwamba kuna intersection ambayo ipo between you. The 30% inayobakia ni wewe kujaribu kumbadilisha mwenzako atake kile unachotaka, kwa sababu wewe ni baba katika familia, wewe ni kiongozi. Lakini jua napo the 20% ambayo inabakia haiwezi kubadilika. You can never change a person ambaye umekutana naye na meno yake 32. Completely impossible. Kwa hiyo kuna percent tu ambayo itabakia ambayo you can never meet kwenye ile point to 100%. Lakini at least ili muweze kuwa na familia ambayo inaweza kwenda na masikilizano na upendo, at least kuna a huge percent lazima muwe mna meet up point ambayo mnaweza ku meet up na mkafanana. Asante sana George. Yes. Kwa kumalizia, moja, nini tufanye? Lakini pili, nataka utuambie vile vile, najua muda umekwenda, lakini nataka ugusie kwa namna gani pia pornography inatumaliza wanaume na ina athari gani kwenye mahusiano. Kwenye nini tufanye, nimependa mawazo ya mchangiaji aliyepita. Kweli hatuwezi kufanana, lakini principles ni principles na zibadiliki, ila namna ya kuzifanyia execution, hapo ndipo kila mtu atafanya kwa nafasi yake. Sasa nadhani iko haja ya kurudi mezani, tuanze kuzitafsiri upya dhana za mwanaume na uwanaume. Hizi nadhani ndipo ambapo changamoto ilipo. Lakini pia kama wanaume tukubali kwamba kuna mahala tulikosea au tumekosea. Pasi na kukubali ukweli kwamba kuna sehemu tumekosea, hakuna chochote tunachoweza kukifanya. Hata tuzungumzie habari za kiroho, tuzungumzie habari za familia, kama hatuwezi kukubali kuna mambo tumekosea, basi hatuwezi kurekebisha. Hayo mawili yanatosha sana kuweza kumjenga mwanaume kiuchumi, kumjenga kifikra, kumjenga kijamii na kumjenga kihisia. Ndio maana sasa hivi tunakoenda tunapiga kelele kwamba mwanaume, fikia hatua ukubali kwamba kuna sehemu unagota, unahitaji akili ya mtu mwingine ikusaidie kukurejesha kwenye ufahamu wako ufanye aliyokuwa ni sahihi. Lakini ukitazama zamani, wanaume wengi walikuwa wanajifanyia mambo, ndio ile unakufa na shingo, ni kuna tai shingoni, kifo cha Kijerumani.
Lakini ukiangalia kumbe kulikuwa na nafasi ya kutafuta wazo mbadala ambalo halikuelekezi nini cha kufanya, lakini linakuchallenge kwenye kile ambacho haukufanya ili ufanye na ikuletee matokeo. Nikisema hivyo pia, naomba tu ni topic ndefu sana. Karibia 4% ya top sites unazozijua wewe kwenye internet ni pornography. 4% ya sites zote top sites unazozijua wewe zinazotembelewa zaidi na watu ni pornography. Na hii pornography, ukiachilia mambo mengine yote, imefanya wanaume, hasa inapokuja kwenye swala la wanaume wao. Najua nikiwa joni, kuna joni ambendo ananiwakilisha, nadhani mnanielewa, ambaye huyo siku zote akiyumba, kuna namna mimi siwezi kufunction kwenye maisha ya kawaida. Sasa wanaume wengi, hata ambao wanahisi wana matatizo ya nguvu za kiume, hawana matatizo hayo. Lakini kuna kitu tunaita preoccupation thoughts about sex. Yani kuna distraction ya kimawazo kuhusiana na sex ambayo inapatikana kwenye pornography. Nataka niliseme hili wazi. Dhana nzima ya pornography ni biashara. Na tuelewe kwamba unachokiona hakiwahusu zaidi wanaofanya, lakini na kuhusu wewe na wewe kuwa mteja wa hiyo biashara. And duniani ni biashara ambayo anasema ni multi-billion of dollars. Yes. Kila ambavyo inaitwa mwaka inakunja mfukoni. Lakini ukitazama pia pornography, neuroscience inaeleza inakwenda kuriwaya ubongo usifunction katika normal functioning ambayo inamtakiwa binadamu wa function nayo. Sio tu kwa wanaume, hata wenzetu wanatazama, lakini sisi tuna kiwango kikubwa cha utazamaji na uraibu wa haya maswala mpaka natufikisha kwenye ile normal functioning, tunaanza kutengeneza disorder. Maana ya disorder, kuna kitu kilikuwa kwenye order halafu kimevurugwa kimekuwa kwenye disorder. Nikupe tu picha ya ukweli. Kama mwanaume haujaelezwa kwenye haya maeneo manne. La kwanza, desire, yani unapata hamu ya kukutana na mwanamke. Namba moja, hauna tatizo la mbegu za kiume au nguvu za kiume. Namba mbili, kama unapata mwamko kwa maana ya erection, jioni anatafuta channel, hauna changamoto ya nguvu za nini? Za kiume. Kama una uwezo wa kumaintain, sasa hapa ndo shida nyingine ilipo. Kwenye pornography unaona watu wamekaa saa nzima, yuko kifuani kwa mtoto wa mtu. Lakini ujiulizi, walianzia kwenye garden, ghafla wako sebleni. Tunasahau pia kwanza ni acting. Kabla wako jikoni, sijui hujiulizi imefikafikaje hapa. Mbona hatuonyeshwi hizi hatua? Kwa hiyo ukiweza kumaintain kwa uwezo wako, kwa maana pia tunatofautiana. Kuanzia afya, vyakula tunavyokula na namna tunavyotunza mili yetu. Kama mimi nina uwezo wa kwenda sekunde 7, kuna mwingine ana uwezo wa kwenda dakika 3. Usifosi tufanane, utaumia. Lakini mwisho, uwe una uwezo wa kufikia mshindo, lazima upate ejaculation kama mwanaume. Kwa hiyo kama haya maeneo manne yote yana shida, wewe ndiye una changamoto ya nguvu za nini? Za kiume. Lakini kama haya yote yako sawa, ila tu uliambiwa bwana sekunde 2 tu kama kuku umemaliza, then kuna shida ya saikolojia yako katika kuinternalize vitu ambavyo unaambiwa. Lakini ni hizi pornography zinatutoa kwenye maadili. Unaweza ukaona sasa hivi tabia zetu za ngono zinavyoendelea kubadilika. Tumeenda mbali sasa hivi, watu tunafanya ngono mpaka na vitu ambavyo havina uhai, sio binadamu. Sasa hivi tumeenda mbali. Kuna kesi nimeona mtu amepelekwa mahakamani kwa kufanya mapenzi na kuku. Japo sikatai kuna changamoto za kisaikolojia ambazo zinatokea, tunaziita paraphilic disorders, nadhani hayo ni mambo mengine ya kudiscuss wakati mwingine. Lakini tuelewe tu pia, kitu unachokiona ni acting kama acting zingine, na lengo unaweza kusema ndio unajifunza style sio nini. Asikudanganye mtu. Kwenye tendo, starehe ya mwanaume ni anapofikia mshindo. Haya mengine ni mbwembwe tu. Asanteni kwa kunisikiliza. George, kama mtu anataka kuwasiliana na wewe kwa huduma, kwa msaada wa kisaikolojia, na kama anataka services zako, namna gani wanakupata? Kwa anayetaka kujifunza, kwa sababu wakati mwingine huwa nawekaweka baadhi ya mafunzo, mimi niliamua kuchagua. Sisemi niko sahihi. Situmii kila aina ya mtandao. Mtandao ninaotumia zaidi katika kuelezea kuuza service yangu ni Instagram. Ukiingia Instagram ukaandika George Therapies utanipata. Mtandao mwingine ninaotumia ni X, kwa maana Twitter, lakini ule mimi nautumia kurefresh tu mambo yangu.
wala huko siwezi kukuambia unifollow. Kwa kunifollow, kunifuatilia zaidi ni Instagram. Lakini kwa masuala ya huduma, sio lazima mpaka kuwe kuna tatizo. Kama hivi pia kuzungumza, kufanya consultation. Simaanishi mimi napatia, lakini labda kawazo kangu kanaweza kukuboresha wewe, lakini pia kupitia wewe, mimi nikajifunza kwa namna moja manyingine. Basi andika nambari hii. 0766-198556. 0766-198556. Tunapozungumza hivyo, kuna lolote kama wanaume, tupeane sikio kwa sababu hatusikilizwi na huo ndio ukweli. Lakini tufikie hatua tukubali kama wanaume, ule ukoromeo ambao tunauweka kwamba mwanaume ana hiki, huwa kina kikomo chake na kina madhara yake. Fikia hatua, unahitaji msaada, wafikie watu ambao unawaamini watakusaidia. Unahitaji tiba, nenda hospitali. Yani siku hizi tuna tabia za hovyo sana. Unakuta mpaka mwanaume eti anakwenda kwenye peji ya udaku anaandika kwamba nakojoa mkojo wa njano sana, nipostie kwa followers wako nitasoma comments na shida gani. Are you sick bro? Nenda hospitali, maana yake twende mahala sahihi kutafuta msaada sahihi. Asante. Asante sana George. Jamani makofi kwake. Lakini pia nataka tupige makofi mengi sana kwa ubalozi wa Sweden nchini Tanzania ambao umetuandalia session yetu ya leo. Na hii ni sehemu ya yale mazungumzo ambayo tunaita Global Guy Talk. Kama umeshiriki leo hii, basi mazungumzo hayo utayapata kwenye page yetu ya YouTube, kwenye podcast yetu ya Men the Podcast, ambao please naomba msubscribe na muambie wengine pia watazame ili tuzidi kushare zaidi, ni @menthepodcast. Lakini vile vile unaweza kupata Instagram ni @menthepodcast, on Twitter @menthepodcast, on Instagram na Facebook. Tuambie lolote ambalo unaona tumelizungumzia hapa lakini ungependa tu expand zaidi. Mimi sina la kusema zaidi ya kuwashukuru wote ambao mmechangia mawazo yenu. Makofi kwenu tafadhali, imekuwa ni jambo jema sana. Basi sina ingine, tutakutana tena next time kwenye episode yetu nyingine ya Men the Podcast, na tunatumai tutafanya tena mazungumzo mengine kama haya tukijumlisha wanaume wengi zaidi, na hopefully inaweza ikainvolve sehemu nyingine zaidi. Dhumuni kwa ni moja, tukuweza kukuza mazungumzo ambayo yanaweza kutujenga sisi wanaume, hususan wanaume wa Kitanzania. Till next time man, mimi sina la kusema, peace, asanteni sana. Live. You're listening to Now with Men, the podcast.